mauaji ya haramu. Hiyo umemaanisha ya kwamba serikali ya Kenya haiwezi kuchunga magendo ama hizo madami hadarati na kuuawa kwa ndovu wetu ambao wanaleta uchumi katika nchi hii ya Kenya. Balala, sisi twakukemea kama wakwani, sisi twakuelewa wewe ulikuwa mbunge wa Mvita na kuna wakati ulibwagwa Mombasa kwa sababu utakikana ulijulikana ushaisha wewe. Hiyo ni favor ulifanyiwa na wewe walipa favor ya kwamba unatetea wale waliokuajiri wewe kama waziri. Sisi twasema ya kwamba CFS hakuna vile wana uwezo wa kufungua kasha lolote isipokuwa ni serikali ya Kenya kupitia kwa CID, Kenya Revenue Authority na wale washikadau wengine wote. Kwa hivyo hiyo haina sababu ya wewe kusema CFS ndio zinachangia hii. Umebwaga Kenya na unabwaga utalii katika Kenya. Vile vile wewe kama mpwani leo unaacha Mama Ngina Drive ichukuliwe na Wizara ya Utalii sababu wewe uko hapo, siku kitolewa hapo ndio ushaiangamiza Mama Ngina Drive. Hii tutakwanza ungesema iitwe Mekatilili Park. Pili, ungezuia parki zote katika Jamhuri ya Kenya ziko under county government. Mbona tena pia letter house mnatuuzia, mnaisukuma huko Nairobi, kila kitu Nairobi. Balala, tafuta kama huyu ukapune. Na vile vile nataka kutoa mwito kwa wapwani na sehemu ya Kenya mzima ya kwamba siku ya Jumatatu haya ni maandamano, sasa ni country wide sababu hii ni masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote kuanzia Masera mpaka Nairobi mpaka wale wanakuja athirika sehemu za Naivasha, mtaathirika kibiashara siku ya Jumatatu, jitokezeni sehemu zenu nyote, tufanye maandamano ya amani ili kupambana na udhalimu huu ambao unakiukwa na katiba zinavyozungumza. Asanteni sana.